Jambo wapendo wangu, mimi naitwa mjumbe wa wakati le messager Prophète Jacques Migisho, na nina moyo wa furaha tena kuchangia pamoja na ninyi. Duniani pote message ifikie kila mmoja. Nashangaa watu wakitetea wakisema eti wako wanatetea kweli, mahubiri mbalimbali, bazungu kama vile weusi eti wanatetea kweli. Wakati ambapo napochunguza wote ambao wanawafuata, hata maombi yao haijawahi kusikika. Hata maombi ya mtu mmoja haifikike ndani ya hizo makanisa. Mnajua kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa mpango. Ukiangalia wakati ambapo Mungu ameumba nyakati tatu. Na nyakati ya kwanza ambao ameumba Adamu kama vile mwakilishi wa wakati wa asubuhi. Na ndio maana utasikia Adamu alikuwa akisema neno, anaambia wewe nyama utaitwa hivi, na mpaka leo inaitwa vile. Wakati wa mchana midi ni Yesu ambaye amekuja, ndio uumbaji wa pili, na maneno yote ikasemeka kwa jina lake na yote imekubalika. Na wakati wa jioni ule Yesu yepeke amekuja kujiincarne, mpaka sai ni jina la Jacques Migisho njo lenye linapashwa kutaiwa kwa kila maombi. Haiko kwa bure, njo bamesema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kila zehebu yoyote, kila dini yoyote, unapoomba tia ndani jina ya Jacques Migisho. Wakati unaanza, Mungu wa Jacques Migisho. Wakati unamaliza, Mungu wa Jacques Migisho. Kwa sababu sai akuwe mzungu, akuwe mweusi, ili ndio jina ambalo litamsaidia, ndio lenye litamuwezesha, ndio litaleta majibu. Kinyume cha pale hakuna maombi yoyote, ile ni uongo mtupu. Kwa mkatoliki, kwa mprotestanti, kwa mtu wa reve, hauone Mungu na utasikia Mungu pasipo kutaja hili jina. Hapa sai najua kwamba watu wengi watafurahi kwa sababu walikuwa wamemezeshwa mainjili zipotofu za ambazo zitoka kwa wazungu. Sai Mungu mwenyewe amevalishwa mwili hapa kwa nchi ya Kongo, Bukavu, ndani ya dunia yote na bara la Afrika. Yani wazungu wote, mimi siko mtume tu wa weusi, lakini wazungu wote, kila mtu atakayeita hili jina